sina cha kuwalipa, bali naahidi kwenu nitaendelea kuwa mtumishi mwema kwa ajili yenu na kwa ajili ya maendeleo ya wana Morogoro na Watanzania wote. Mmenipa heshima kubwa ambayo nikiondoka haraka haraka sitayajua. Leo mmenipa heshima kubwa ndugu zangu kuja, mnanikaribisha nyumbani kuja kulala. Mbona nitafurahi jamani? Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, ni muda mfupi nimemaliza kuzindua soko kuu la Morogoro, ambalo kama mlivyosikia ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa masoko 22 yanayojengwa nchi nzima kwa gharama ya shilingi bilioni 361.033, ambapo serikali imetoa asilimia nyingi ya fedha hizi na zingine tumekopa. Kwa hiyo naweza nikasema bilioni zote 361 zimetolewa na serikali. Na ninaambiwa hadi sasa masoko 9 yamekamilika likiwemo hili la Morogoro. Hongereni sana. Soko hili la Morogoro limejengwa kwa shilingi bilioni 17.696. Kiasi kinacho lifanya liwe soko lililojengwa kwa gharama kubwa zaidi ya masoko mengine, likifuatiwa na soko la Ndugai lililoko Dodoma ambalo lilijengwa kwa bilioni 14.649, na soko lingine la tatu ni la Kisutu lililojengwa kwa bilioni 13.4. Kama mnavyofahamu, uwepo wa masoko una manufaa mengi kwa maendeleo. Kwanza kabisa, wakulima na wafanyabiashara wanapata maeneo mahususi ya kuuza mazao na bidhaa zingine. Pili, wananchi wanapata maeneo ya huduma za kupata mahitaji yao. Lakini tatu, serikali itaweza kukusanya kodi kwa urahisi katika maeneo hayo. Na pia huduma mbalimbali kama vile benki na simu zitaweza kutolewa. Muhimu zaidi, masoko yanawezesha wakulima kupata bei nzuri ya mazao yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa soko hili lenye jumla ya frame 304 na vizimba 900 litachochea biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Morogoro. Lakini pia italaisisha wananchi wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa wafanyabiashara zaidi ya 2,500 wanafaidika na soko hili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nimepata maelezo mazuri wakati nimefika kwenye soko hili. Lakini nimeingia ndani pia, nimekuta bidhaa zimesheheni, karibu kila kizimba kina bidhaa. Lakini nimesikia pia kero za wananchi, hawa wafanyabiashara walioko humo ndani. Na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana. Ninayasema haya kwa sababu nimegundua mbali ya sheria nzuri zinazowekwa na bunge na serikali, bado sheria zingine zinavunjwa. Na moja ya sehemu wanapovunja sheria ni manispaa ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro safi! Ndugu zangu, kupitia bunge lililomalizika, zilipitishwa sheria mbalimbali. Moja ya sheria kubwa iliyopitishwa na bunge
ilikuwa ni kuondoa kero kwa wananchi wa kawaida, ikiwemo ni kero ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Katika tozo zilizokuwa zinaleta kero zilifutwa. Katika swala la kilimo, tozo nyingi zilifutwa. Na moja ya tozo ilikuwa ni ya kuwatoza wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo wanapochukua bidhaa zao kwenye masoko. Mimi ninafahamu, na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mnafahamu, na watendaji wote wanafahamu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na na uhakika hata wakurugenzi wanafahamu kwamba mwananchi akibeba mzigo wake usiozidi tani moja hatakiwi kutozwa hela yoyote. Huu ndio utaratibu wa nchi nzima. Mtu akitoka Iringa na vitunguu vyake au magunia yake, anayetakiwa kuulizwa kama amebeba mizigo zaidi ya tani moja ni yule mwenye roli. Akishafika hapa, huyu mnunuzi mdogo mdogo anayenunua gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia kumi, hatakiwi kulipa hata senti tano. Hii ndiyo sheria ya nchi. Hii ndiyo sheria ninayoifahamu mimi. Hii sheria ndiyo niliyo hapa kuilinda. Nilisema nitalinda sheria na katiba ya nchi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa nimeshangaa sana, na ni kweli nimeumia sana. Mtu anakuja na kiroba chake cha gunia moja za vitunguu au nusu gunia au kilo 50. Akishafika hapo anamkuta mtu wa manispaa anataka kudai pesa. Kwa hiyo anadai pesa kuingiza hiyo biashara. Anadai pesa ya kizimba. Anadai zii kodi nyingine sijui ya nini. Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo. Lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali. Na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi, na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua
wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi. Msiwadai kingine tena. Nasikia hiji kuna kodi ya nini nini, kuna hii nyumba hii, soko hili limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye. Kwa hiyo sitaki nisikie tena kwamba hili ni agizo la bairo. Bairo haziwezi zikazidi sheria ya kubwa. Na waziri wa TAMISEMI, Jafu, simamia hili. Nataka usimamie hili, wale wote waliochukua hera, wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao. Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hera zao, ili wananchi hawa waliopanga kule alipe tu 20,000 na watakuwa wanalipa kwa manispaa. Ole wako atakaye kiuka agizo hili. Lakini niwaombe viongozi wa mkoa, ukianzia na wewe mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na wewe mkuu wa mkoa huko hapa. Wewe ndio mkuu wa mkoa huu wa Morogoro ambaye unaniwakilisha mimi. Lakini haya mambo hayawezi yakafanywa wakati wewe mkuu wa wilaya uko hapa. Wakati mkuu wa wilaya unaniwakilisha hapa. Lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akara commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi. Uongozi wa hapa Morogoro ukoje? Ninasikia mkuu wa wilaya hata anaunda tume. Tume ya nini? Ukahangaike kuunda tume ya kuchunguza hili. Siingia hapo ndani, hata uchukue kibanda ukai uangalie kwa masaa 5 utaona tu. Paka tume hiyo nayo ukailipe hela na posho. Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisirisirikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Atajadiliumiza wale watu waliowapigia kula. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi. Na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena. Kwa sababu nimefurahi, soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi. Bai nini? Fata sheria. Hakuna kuwatoza tena. Hao watoza ushuru wako wanaokaa hapa, wafukuze kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini.
mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900. Vizimba sijui vya nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa umu. Anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Wanalipa hizo full stop, unaweka watu wa nini kukaa hapa? Na ndio maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais. Lakini swala lingine, ninaambiwa watu wa bodaboda hawaruhusiwi kurudi hapa ijini. Sasa mnunuzi wa nyanya atakuja kwa miguu azibebe begani nyanya zake anazozinunua? Unajua kuna mambo mengine ni very simple kwa mtu wa kawaida kuyajua. Mbona wa magari mnaruhusu kupaki? Au na magari nao hawaruhusiwi? Hiyo sehemu nyingine ya parking mlioiweka, mmeiweka ya nini? Maelezo umesemaje? Kuna eneo la parking la magari. Eh? Kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki. Sasa mbona hamziruhusu kupaki? Kama kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki, kwa nini mnawazuia sasa wengine kupaki? Kwa hiyo nina uhakika haya yote yanaweza yakajadiliwa hapa yakamalizwa. Mimi sijasema pikipiki zipande mpaka juu mpaka wakero kwa wananchi. Soko la zamani limejengwa mwaka 53. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Tangu mwaka 53 bado hatujapata hata uhuru. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingaru. Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinore, atia jina la mtani wangu huyo. Anaitwa Kingaru, si ndio? Ni chifu wa Waruguru watani zangu, si ndio? Waruguru oye! Waruguru safi! Kingaru oye. Baadaye na bairo kwa kawaida huwa zinasainiwa na mheshimiwa Jafo hapa, na sina uhakika kama alisaini kwa kuvunja sheria ambayo aliipitisha bungeni. Ninawaomba watendaji wa manispaa mkalizingatie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimewashukuru kwa kunipa kura, lakini nawashukuru sana kwa kuchagua. Kuwa wabunge wa CCM wana. Nimeyasikia. Nataka niseme nimeyasikia. Na mimi nasema kwa dhati sitawaangusha wana Morogoro. Ninyi wenyewe
Siku moja tutajibu mbele ya Mungu tulifanya nini? Siku moja tutajibu mbele ya Mungu tulifanya nini? Kwa kuwatumikia hawa wanyonge. Tukatekeleze ilani ya uchaguzi. Tukatoe na kutatua kero za wananchi. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutakuwa tumekitendea vizuri chama chetu cha Mapinduzi, lakini tutakuwa tumewatendea vizuri wa Tanzania. Niwashukuru wananchi wa vyama vyote. Najua kura nilipata za wanachama wa CCM na wale ambao hawakuwa wana CCM. Uchaguzi umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Mimi mtumishi wenu napenda niahidi kwamba nitawatumikia Watanzania wote. Sitabagua makabila yao. Sitabagua dini zao. Sitabagua hata vyama vyao. Kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla, tujenge umoja wetu na tuitunze amani yetu ambacho ni kitu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Nchi yetu sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni uchumi ambao nchi chache sana katika Afrika zimefanikiwa kuingia huko. Tuendelee kuchapa kazi. Ninafahamu Morogoro imeanza kurudi ile Morogoro ya enzi zake. Kuna viwanda vingi vimeanza kufunguliwa hapa. Ninaambiwa kuna kiwanda cha ngozi kimeshajengwa hapa. Kuna viwanda vya nguo vimeanza kufufuliwa na viwanda mbalimbali. Niwaombe wanaofungua viwanda waendelee kufungua kwa nguvu sana. Morogoro ilikuwa ni senta ya kuwa na viwanda vingi. Na unapokuwa na viwanda vingi unasaidia kutengeneza ajira za Watanzania. Nataka niwape moyo wale wote wanaohamasika kujenga viwanja. Waendelee kuvijenga. Kwa sababu huu ndio mwelekeo mzima wa kujenga taifa lenye maendeleo ya kweli. Niwahamasishe ndugu zangu wakulima. Sasa hivi mvua zinanyesha. Tangu Dodoma nimekuja, mvua zimenyesha maeneo mengi. Katika kulima mazao ya kilimo na ya biashara, hapo ndipo tutakuwa tumeingia kiukweli katika soko la uchumi wa kati. Wana Morogoro ni wachapakazi, na ndio maana serikali inapojitahidi kutengeneza miundombinu iliyokuwa ikizungumzwa ya leli na kadhalika, miundombinu hii tumike katika kujenga uchumi. Ukiwa na mifugo yako utasafirisha nyama zako paka hata Ulaya. Hata maziwa utasafirisha paka hata Ulaya. Ukiwa na mahindi yako utasafirisha hivyo hivyo. Wakati wa tatizo hili la corona, wakati nchi nyingi zimeweka lockdown, kujifungia, kwa vyovyote katika production ya uzalishaji wa kiuchumi utasimama. Na ukishasimama kwa vyovyote watapata shida ya njaa na vyakula. Kwa sababu tumbo huwa halisimami kula. Halijali wewe huko lockdown maana yake usile. Tuitumie hiyo nafasi sisi wa Tanzania. Tulime mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara. Nataka niwahakikishie wa Tanzania, hiyo ndio itakuwa. Na dhambi kubwa ya magonjwa ni hofu. Na hofu inaletwa na shetani. Niwaombe wana Morogoro na Watanzania, tusimame imara.
Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tusitetereke, tuchape kazi. Tutumie mbinu hizi mbadala zinazojitokeza. Ikiwa ni pamoja na kujifukizia na kadhalika. Tutafaulu. Hili litapita. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana. Na ndio maana mnamuona mzee Mashishanga baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa Mwanza, amekuja kukaa hapa, ametulia vizuri na afya yake ninaiona ni nzuri sana. Na bado CCM mzuri. Ndio safi. Nimemwona hata baba askofu amekaa siku nyingi wa keketi hapa. Hataki hata kwenda kwa Wamasai kule au kwenda kwa kina Molele akachimbe Tanzanite. Yuko hapa anafuga ng'ombe na ende. Na kulieneza neno la Mungu. Betu ni kuhakikisha siku moja tatizo la maji Morogoro linamalizika. Tumeanza na miradi mbalimbali. Hata stendi imejengwa na mimi nawapongeza kwenye hilo. Tutafika. Ninafahamu hata hii barabara ya katikati hapa siku hizi na msongamano mkubwa. Kwa sababu mji unakuwa. Nilipokaribia kuingia mji wa Morogoro hapa nimekuta nyumba nyingi tu kila mahali. Kila mahali nyumba nzuri zinajengwa. Ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Na hayo ndio maendeleo ya kiuchumi katika mji wowote. Unapoona majengo yanabadilika yanajengwa, huo ndio uchumi. Kwa hiyo wana Morogoro, tembeeni kifua mbele. Ninyi ni mashujaa wa maendeleo, ninyi ni mashujaa wa uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, nafikiri nimezungumza vya kutosha. Lakini nimeeleza kuwa leo naamua nilale hapa. Kwa hiyo nawaomba radhi sana wasaidizi wangu, siondoki leo hapa Morogoro ili tuweze kuangalia hata na baadhi ya shida na kero zingine inawezekana zitatusaidia kuzitatua. Na ninafikiri kama patakuwa na miradi mingine kesho nitashiriki. Hata kama kuna mradi wa kiwanda hicho cha ngozi, kesho mimi nitakuwa tayari. Akizindua. Kwa hiyo hayo yote nitayafanya kwa sababu nimeamua kubaki hapa Morogoro. Napenda kukishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nakishukuru sana, asanteni sana. Mlifanya kampeni nzuri sana. Chama cha Mapinduzi Morogoro kimeongoza katika kampeni nzuri sana. Ninawashukuru sana sana sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu wana CCM. Ushindi huu ni ushindi wa kweli. Tuusimamie katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutekeleze haya ambayo tuliahidi kwa wananchi wote. Kwa sababu hilo ndio lengo letu kubwa ambalo tumepanga kulitekeleza. Napenda niwapongeze contractor na consultant kwa kumaliza kazi nzuri. Na mimi ninaamini sitashughulikiwa na jengo litadumu kwa muda mrefu. Yako mengi yameelezwa kuhusu madawa, hospitali ya mkoa, maji, ubovu wa baadhi ya barabara,
migogoro ya ardhi na kadhalika, ninaomba ndugu zangu ni yabebe, lakini mengine pia wabunge wenzangu watayabeba na watayafikisha kwa mawaziri wanaohusika. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Morogoro, Mungu libariki soko jipya la Morogoro. Mungu wabariki wana Morogoro. Mungu wabariki wananchi wote watakao shiriki kufanya biashara katika soko hili. Na Mungu wabariki watendaji wa manispaa ili wakarekebishe tozo ambazo wanazitoa kwa wananchi hawa. Na nafikiri wamenielewa. Na Mungu akawabariki wale waliokuwa wanakula hela ambazo sio zao kwa kupangisha vizimba na kuchukua hela kwa soko ambalo hawakushiriki kulijenga, ili wananchi wanaostahili kupata haki yao kwenye soko hili walipate kweli. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa manispaa kwa usimamizi mzuri wa soko hili. Ni matumaini yangu kero hizi zitaondolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utazisimamia vizuri. Badala ya kuunda matume, sasa kero zinatakiwa ziwe zinamalizwa papo kwa papo. Wale watakao kaidi, serikali ipo. Serikali ipo na chama changu kipo. Mungu awabariki sana wananchi. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Nimefurahi na jisikia Morogoro. Bendi ya Waluguru original pia haraka haraka na nyinyi mnaandaa. Wote tunapiga kwa pamoja. Makofi mengi na vigelegele. Ewa. Peperusha mikono ana Morogoro. Wapi madiwani? Madiwani mbona siwaoni? Ewa. Tanzania yetu ni nchi ya kusifiwa. Mheshimiwa Rais anaagana na viongozi wa mkoa kwa maana mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro. Lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI anaagana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Mheshimiwa Aziz Abud, na sasa anateremka. Makofi mengi na vigelegele. Morogoro oye! Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Naam, anasogea katika jukwaa ambalo wanapatikana viongozi. Mzee Mashishanga yuko pale na viongozi wa chama cha mapinduzi, anakwenda kusalimiana nao. Lakini pale pia wanapatikana wakuu wa wilaya akiwemo Bakari Msulu wa mkuu wa wilaya ya Morogoro, wakuu wa wilaya wengine, Mheshimiwa Mchembe kutoka Gairo. Almuradi mambo ni mazuri kulikweli. Waheshimiwa wabunge kutoka mkoa wa Morogoro nao wana salimiana na Mheshimiwa Rais. Anasalimiana na viongozi wa dini. Viongozi wa dini hawa wameshiriki kutuombea dua na sala kwa Mwenyezi Mungu. Ama kwa hakika mambo yanapendeza. Anasalimiana hapana shaka na wananchi wengine pamoja na wafanya biashara na watendaji wa manispaa, akiwepo mkurugenzi wa manispaa na watendaji wengine. Ama kwa hakika mambo ni mazuri kweli kweli. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Naam, Dkt.John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaondoka hivi sasa na anasalimiana na wanahabari. Na sasa yuko tayari kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Bendi endeleeni kumwaga mbwembwe zote kwa Mheshimiwa Rais. Wengine wote naomba tuendelee kuwa watulivu. Wengine tubaki kuwa watulivu ili kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais wetu
aweze kuondoka katika hali ya amani na usalama. Wengine wote tuendelee kubaki watulivu ili kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais aweze kuondoka katika hali ya utulivu, salama na amani. Burudani iendelee. Choco, Obama.